Tukianza na Bi Lulu Ng'wanakilala, Legal Services Facility, karibu kwa dakika tatu zinatosha. Tumpigie makofi mengi mengi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Dr. Monica Mhoja, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi WiLDAF. Ana Kulaya, Mkurugenzi WiLDAF. Viongozi mbalimbali wa serikali, wadau wa maendeleo, mashirika yasiyo ya serikali, mabibi na mabwana. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru Mungu na nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa leo hii na kutufikisha hapa na kuwezesha tuweze kufanikisha shughuli hii. Lakini shukrani za dhati zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kuwa hapa na sisi leo hii pamoja na majukumu mazito ambayo tunajua alionayo. Ni heshima kubwa sana kwetu sisi, tunashukuru sana. Nitasema machache tu kwa sababu ya muda. Shirika la Legal Services Facility limekuwa likifanya kazi kwa karibu sana na shirika la WiLDAF. Lengo zima ni kuhakikisha upatikanaji wa haki kwa wote, hususan makundi maalum, hasa yale makundi ambayo labda yako mbali au hayana uwezo kabisa wa kupata haki zao, lakini hususan watoto wa kike na wanawake kwa ujumla. Tumekuwa pia tukishirikiana kwa karibu na serikali kupitia wizara mbalimbali, lakini hususan wizara hizi mbili zilizopo hapa ndio wizara kubwa ambazo wadau wetu wakubwa tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu: Wizara ya Katiba na Sheria, lakini pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Tumekuwa tukifanya kazi kupitia wadau mbalimbali zaidi ya 200 nchi nzima, lakini tunatoa huduma za msaada wa kisheria kupitia paralegals au watoa huduma za msaada wa kisheria. Lakini katika wadau ambao tumekuwa tukifanya nao kwa karibu sana, WiLDAF ni mmoja wa hao wadau. Tumefanya kazi vizuri sana na WiLDAF kwa muda mrefu na tumeweza kupata mafanikio mengi. Nitasema maeneo machache ambayo tumeshirikiana kwa pamoja na WiLDAF. Eneo la kwanza ambalo tumeshirikiana kwa karibu ni katika kupiga vita ukatili wa kijinsia, hususan kwa wanawake na watoto wa kike. Tumefanya miradi mingi na tumefanya kazi kubwa sana katika kuangalia sera, sheria mbalimbali ambazo zinaweza kwa njia moja au nyingine zikasababisha ukatili wa kijinsia. Lakini kikubwa, tumeshirikiana kila mwaka katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kila mwaka. Eneo lingine ambao tumeshirikiana kwa karibu ni katika kupitia sheria ya mirathi ambayo wote tunafahamu, ambayo imemkandamiza sana mwanamke kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumeshirikiana kwa karibu ili kuleta mabadiliko kwenye eneo hili, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ni eneo moja ambalo linaathiri wanawake na watoto wa kike kwa njia moja au nyingine. Lakini tuna mradi mmoja mkubwa ambao tumekuwa tukifanya na WiLDAF, huu tunauita Urban Legal Empowerment. Ni mradi ambao unasaidia wanawake ambao wako mijini lakini wako kwenye mazingira magumu. Huu mradi umekuwa kusaidia wanawake ambao wako kwenye wanafanya zile biashara zisizo rasmi, lakini wamekuwa wakikutana na matatizo mengi sana, unyanyasaji wa kijinsia mojawapo, kutokupata haki zao za kikazi, kufanya kazi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo ni mradi ambao umeleta mafanikio makubwa na tumekuwa tukiufanya kwa karibu na WiLDAF. Labda tu niishie kwa kuwapongeza sana WiLDAF kwa kusherehekea siku hii ya miaka 25, na tunayo furaha kubwa
kuwa na sehemu ndogo tu ya haya mafanikio ya miaka 25, na tunatoa ahadi ya kuendelea kufanya kazi na WiLDAF. Asante sana. Haya, makofi mengi. Haya, tunaendelea na sana.